有人。Watoto wa kambo, vituko vingi, kelele na furaha. Baba Msanza na jaribu kuwa baba, mama pendo na upendo wa katikati. Aha. Sasa mke wangu, tuache masuala, nikuulize kitu cha maana. Kuna kitu bado sijakielewa hapa tangia jana. Kwanza kuna yule kijana wako yule mkubwa yule anaitwa nani? Baraka, yule Baraka, kijana wetu. Sasa yule kijana mkubwa yule sijamuona tangia jana jioni. Asubuhi sasa tulikuwa naye, lakini kuanzia jana jioni sijamuona kabisa. Sasa nawaza kijana atakuwa ameenda wapi, na mimi sina taarifa yoyote. Lakini sio huyo tu, yupo na yule mwingine yule kale korofi kale nani yule nani kiboko na mwenyewe simuoni. Sasa nawaza watoto wameenda wapi, au kuna jambo gani la tofauti ambalo limefanyika ambalo mimi silijui. Kwa ndo maana nikakuita nikasema nikuulize. Najua una kazi kule, unafanya kazi zako zingine, lakini sasa nimenilazimu mimi nikuite wewe ili nikuulize, kwa sababu hata nikisema niwaulize wale vijana wako wale wakorofi wale baki wale wawili hawatanipa majibu. Tofauti na hapo wataanza kunitukana tu. Kwa nimekuita nikuulize hilo. Umeniulizia kuhusu vijana wale wawili, Baraka na Kiboko, si ndio? Baraka nilishagazoea tu. Maana Baraka ni mkubwa, anatokaga narudi. Anatoka narudi. Hata sasa hivi huenda kuna sehemu ameenda, lakini atarudi. Ila Kiboko, samahani sana sikukuambia jana. Kiboko, kwanza wakati unafika hapa nilikutambulisha kuwa naye ni mtoto wangu pia. Ila yule sio mtoto wangu, ni mtoto wa kaka yangu. Ila aliletwa hapa akiwa mdogo. Kwa katika makuzi ya kukua na wenzake akazoea kuniita mama na yeye pia. Ila mimi ni shangazi yake. Kwa hiyo asubuhi ulipotoka hapa, kakaangu alikuja. Alikuwa anahitaji kuondoka naye. Nikamwambia kwamba msubiri na mume wangu aje ili kusudi hata unapomchukua mtoto na yeye yupo. Akasema ana haraka sana. Kwa hiyo ikabidi nimruhusu akaondoka naye. Kwa hiyo Kiboko kaondoka na baba yake asubuhi. Sawa. Sasa mke wangu, kuna kitu kama sijakielewa hapa. Inakuwaje ndugu zako wanakuja hapa alafu mimi bila kunipa taarifa? Hii nayo sio tabia nzuri. Haya basi sawa, kwa sababu alikataa, lakini siku nyingine sijirudie. Lakini sasa ninachotaka hapa nijue kuhusu huyu mwingine. Hata kama umesema amezoea kutoka na kurudi, anarudi anatoka, hujui ameenda wapi. Sio tabia nzuri kwa watoto hiyo. Sawa, mimi ni baba wa kambo. Sawa. Lakini sasa nifike kipindi hata mimi wakiendelea tabia hiyo nitashindwa kuwalea. Huyu kijana huyu mkubwa, mimi ndio kijana anayejivunia. Hao wengine mimi naogopa sana. Lakini huyu ndio ananisaidia baadhi ya majukumu, hata ukimwelekeza fanya hivi anafanya. Sasa wewe tena atakapoanza na yeye kupotea hivi inakuwa sio vizuri. Ingine basi hilo limeshaisha, hakuna shida. Lakini umekosea, ungeniambia tangu mwanzo. Kubali hilo kosa. Sawa? Pia la kuhusu Baraka, usiwaze, nitaongea naye vizuri ili asiwe anatoka ovyo. Hapo sawa, nimeshakuelewa. Hakuna shida. Nimeshakuelewa. Umenisamehe lakini? Nimeshakusamehe. Hakuna shida. Mbona sasa ucheki? Bana tena nicheke. Nimeshacheka.
Yule. Aha. Sasa ukafungwa na ukafungwa na nani? Ina maana mbelala huku. Sasa nasielewi yani. Jamani. Nani anakufunga? Wakina Tundu na wenzao. Ndio walikufunga huku? Walikufunga tangia lini? Tangu jana jioni. Uliwakosea nini mpaka wakufunge kule? Sio wenyewe. Toto akia nani na kuja kuvunja. Mbona amekuwa na tabia mbaya kiasi hiki? Mimi nakwambia watoto kama anaanza kumfanyia hivi mwenzao watakuja kuniumiza mimi. Mimi jana hiyo Jeni hapo wamenikuta pale wakanifunga mimi na kiti pale. Nimesinzia wakaanza kunichezea kama mtoto mdogo. Nakwambia hawa watoto mimi kuna siku moja nitakamata mmoja na nitakuja ninafinyanga nitamnyanga. Nakwambia nitakuja nifungwe mimi. Nitakuja nifungwe mimi. Pole sana mwanangu. Pole sana mwanangu. Yaani kwa nini niko na hasira? Bora tu niende chumbani kalale. Sitaki hata wanikuta nikiwa hapa. Nitakamata mmoja wetu na nitafungwa mimi. Basi uje ukaoge, ule, nitafungwa mimi. Sawa. Nakwambia nitafungwa mimi. Watoto wa kambo, vituko vingi, kelele na furaha. Baba Msanza anajaribu kuwa baba. Mama Pendo na upendo wa katikati, anampenda mume na watoto. Tundu kiboko na kajanja, kiburi na vituko. Baraka nasema amani, tuishi pamoja, yeye mtoto wa amani. Watoto wa kambo, familia yetu inacheka kila siku.